Hapa ndio nyumbani. Amuka wenda nyumbani. Usiniwonge tena zaidi. Amuka, amuka. Usiniwonge tena zaidi. Amuka wenda nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Hei, ndoi hapa. Hapa ndio nyumbani. Nenda nyumbani. Amuka, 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 amuka. Ah, siendi. Hapa ndio nyumbani. Eh? Nyumbani ni wapi? Ni hapa. Hapa umelala ndio nyumbani? Hapa ndio nyumbani. Mwaka akiwa hapa katikati. Ati? Hapa. Hapa ndio? Unafanya nini hapa wewe? Napumzika. Huwezi kwenda nyumbani? Si hapo ni nyumbani. Enda ulale kwa nyumba. Kwani wewe ni ng'ombe unalala nje? Unaitwa nani? Kwani shida ni nini? Unaitwa nani sasa? Shida ni nini? Kuna shida. Shida ni nini? Enda lala nyumbani. Bwana ni mrefu bwana. Mbona kunywa pombe sasa hivi? Nimerelax bana. Mama ni kitanda ya bibi yako. Eh? Hapo kwa kitanda? Hata bibi sasa kona. Hapo kwa bibi sasa. Ni hapo hapo. Hapo hapa ndio kwako? Oh, sasa. Sasa kwa niko ni. Sio kwa nyumba bwana unalala. Wewe chama mbele janga bwana. Ni kwa nyumba. Eh? Atena mimi. Hapo kwa sawa? Eh. Naona kabisa uko sawa. Uko kwa nyumba? Yaani huyu mtu kwa nyumba. Sasa kwa nyumba. Na ako kwa maji baridi. Hata alikuwa hapa. Alikuwa hapa kwa hiyo taro kidogo. Na sawa. Ah, usafuge yeye. Nauliza wewe, uko na miaka ngapi sasa? Eh? Uko na miaka ngapi? Sina miaka. Eh. Nyumbani ni wapi wewe? Ni hapa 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 hapa. Hapo mahali huko. Basi amka uzoe. Hapa ndio nyumbani. Alikuwa amelala hapa ndani. Alikuwa hapa. Hapa ndio nyumbani. Kwangu na ndivera haja kwangu. Sisi kwa nini kwangu urale? Kwao ni kwa nani? Ni kwa nani sasa ni kwa nani? Ni hapa hapa. Hapa kwa nani? Useme. Ndongo yoje bora. Sasa. Angesema ni kwa nani tuite chicho. Kwa nini chicho? Sasa. Baraka kwa nyumba sisi hatuna haja. Ndio ndio. Ndio urale. Sawa. Kwa nyumba ni. Wapi hapo? Wapi? Mahali kwa nyumba. Hakuna. Hapana. Hadi kupeleke mahali kuna bomba. Mahali nipata hapo ndio kwa nyumba yangu. Wapi? Huko. Hebu mulika hivi tuone bomba gani hapo. Huko karibu. Anaweza mahali nipata. Tumpeleke pale kwa veranda kakae. Hataki upate pneumonia. Sasa ndugu yetu. Hataki upate pneumonia. Nimoni, raki upate pneumonia kesho tuambiwe ulifariki. Hapana, tunakuhitaji sana. Tunahitaji. Tunakuhitaji sana. Hapo hakuna veranda. Tuitawa hapo. Niko nyumba inaongea hapo. Acha tumpeleke hapo. Upumzike. Tuna kwa hiyo mama upumzike. Ni kumusika hapo. Nataka kumusika mahali pazuri ulale. Si ndio mwenyewe kwa hapa sasa. Kama hivi. Kata hapa. Na umenipata peke yangu. Siongeni aje hapo. Ah, ndio. Nataka kuleta mafanya pia. Kwa hiyo mzuri utafikia mahali kumusika. Kesho utembee uende kwa njia na maisha. Yo ando de rigor ya. Hasta wewe mzee.
Nani bro? Sasa ni gani? Tena kunywa ile pombe imeruhusiwa na serikali. Uko na bibi? Sasa wasema ina uko na bibi? Bibi anataroga gana watatu. Eh? Steven, okay. Agana nini? Ana watatu. Ngapi? Mmoja? Wawili? Sasa. Si basi wende chukua watoto leta. Nilea watoto, unaweza ndio unaharibika kabisa. Kaa na watoto wako ndio uweze kulea. Tabia kama hizi wale. Ni wale walipo. Mungu kidogo tunde. Sio wale wale. Mbaji. Eh. Akumbe unamjua? Nimetakiwa. Sasa sasa mchukue tu muweke mali mzuri hapo muziki apate na futume mtu kwa mtaro. Yange ndada. Kuna. Yange ndali na nali. Mungu na. Hii ndio injuru. La umeletwa na Sky. Lakini kesho hatutakuleta sasa. Kesho usiporekebisha kesho. Tarekebisha baada. Eh, rekebisha. Sawa sawa. Na rekebisha. Sina ajiria niende kwa mnali. Na tuwezi kukuachilia tunataka tukuache mahali pazuri pumzike. Hayo mwingine. Ni ajiria na wewe mtu. Aya nani? Nipeleke kwangu. Ah sasa. Nipeleke kwangu sababu ndio. Utakufa na pneumonia. Na tunataka hii kura. Hashtag pneumonia. Ah, sio pneumonia. Ilikuwa inaitwa pneumonia. Corona. Ama ni corona. Hashtag ni corona. Ndiyo maru nipata. Kwa.